Kwa majina mimi naitwa Simon William Karuga. Mimi ni mzazi ndio, lakini nilikuwa nimeoa. Yeye ni kama alinifukuza kwa nyumba asubuhi sana. Na basi ikawa tu kama msikizani kuishi pamoja na kwangu. Nilisikia alishikwa na akafungwa jela. Ile ilitendeka ndio akawa vile yuko, sijaielewa. Kazi ya art inategemea wateja, naweza pata mteja na appreciate na mteja appreciate. Kuna wakati kuna inspiration, kuna wakati hakuna. Nilisomea hapa Tanshi na one of the teachers alikuwa mwalimu wangu. Nikija hapa mimi furahia, manake huwa nakumbuka life yangu ya shule. Hii dump site ilikuwa hapa zamani, hapo kulikuwa ni kware, mawe zilikuwa zikichimbwa hapo. Lakini sasa ni dump site na iko mahali pabaya sana. Huwa anachora prominent personality. Wao ni watu wa siasa, wanasiasa, governors, senators, MPs,